Kwa hivyo wakati tumefungua hii assembly, kazi inaanza rasmi. Na kuna mambo mengi sana, kazi nyingi sana ambayo iwezi kufanywa kama bunge la assembly alita. Mambo mengi, kuunda sheria, kupitisha budget, hata kuapprove members of the county executive. Na mimi nafurahi kwa sababu vile tuko na assembly sasa hivi karibuni, tutaleta wala ambao tutakuwa tumerecommend for appointment to different positions katika executive, kuanzia ma chief officer na ma CECs mpaka county secretary. Majina yataletwa hapa, tunatarajia kwamba watakuwa vetted thoroughly ili tuweze kuwa appoint. Ili kazi ile wananchi wa Trans Nzoia walitupatia ianze sasa, kwa sababu bila executive hakuna jambo ambalo tunaweza kufanya. Jambo la pili, mnajua budget ya mwaka huu ilipitishwa mapema kidogo kwa sababu ya transition mwezi wa tano. Na kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamewachwa nje, na pia zile programs ambazo zilipewa kipao mbele sio lazima ziwe ni programs zangu. So kwa sasa tunafanya inaitwa supplementary budget ambayo hivi karibuni pia tutaleta kwa assembly for debate and approval, ili tupate fedha za kutosha kuanza kutumia wananchi wa Trans Nzoia. Ile jambo ningependa tu kuhakikishia wakazi wa Trans Nzoia ni kwamba county assembly na county executive ya Trans Nzoia tuko tayari kufanya kazi pamoja, maana tunajua kwamba yale malengo ambayo tuko nayo ni yale malengo ambayo wananchi wa Trans Nzoia wako nayo, na sababu ambayo tupatia kazi kufanya sio kulumbana, ila kufanya kazi pamoja kutekeleza yale malengo ambayo tumepewa kipaumbele. Mambo ya ukulima kwa sasa tunapanga mambo ya subsidy. Unajua national government imepunguza bei ya mbolea to 3500. Tunaangalia budget tuone kwamba ikifika upate upanzi, kama serikali ita retain that price ama ipunguze kidogo, sisi kama county government ya Trans Nzoia pia tuweka fedha kidogo kupunguza bei ya pembejeo irudi chini hata zaidi hapo. Huko na mipango pia kwamba wakulima wetu wakishavuna mahindi, maana hapa sisi tunavuna mahindi alafu tunahangaika na mahindi sana, marketing itakuwa namna gani? Tumeanza kuongea na investors wala ambao kwa tayari kuja hata kuweka factories katika kaunti yetu, badala kupeleka mahindi yetu kule Mombasa tuanze kusiaga unga katika hii kaunti yetu.